Yeah, this my song right here, man. This my song right here. This my song right here. So sexy and a dimples, and I say I'm scared you for simple, and I always I'm scared you for single. Namwambia yeah, unaweza mingo. Unajua siwezi leta ding dong. Na usiku wa leo tuta sing song. Nipo hapa for the 92. Nipo hapa for the party too. Mi nipo leo kuenjoy life too. Na si mnapenda kubang my band too. So niki bounce 1-2 tende chini. Niki bounce 1-2 tende juu. Niki bounce 1-2 tende chini now. Niki bounce 1-2 tende juu. Hey! I say kama unawako mshike kiuno mshike mabega. And let's get it now. Chini kwa chini, chini kwa chini, chini kwa chini, chini kwa chini. I say kama unawako mshike kiuno mshike mabega. And let's get it now. What's up? I say chini kwa chini, chini kwa chini. Hey, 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 hey. Man, kiuno dyna. Motion dynamic, unapoinama, na mindo na panic, panado, ana ana do baby, do me, do me, do me, do me. Deep kama, deep covers, angusha niyokote maua sama. Hapo kati yo, kipa pati yo, tende ngalelo, kama mate yo, uki bend over, niki take over, unajua nipo fresh na hey, hey. I say, Nicky bounce 1-2 to the chini now. Nicky bounce 1-2 to the juke. Nicky bounce 1-2 to the chini. Hey! I say, come on now, come shike ki uno, shike my big ya. Let's get it now. What's up, chini kwa chini, chini kwa chini, chini. I say, come on now, come shike ki uno, shike my big ya. Let's get it now. What's up? I say, hey! Hey, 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 hey. Ah, siku ume, disco toto. Isiku ume, jona totos. Ziku kune, sio kitoto. Siendi peku, miso mpoto. Hey, hey. I say, yeah, yeah. Yeah, how come it feels like hiyo beat ilikuwa inabidi endelee kama flow zako zimekatika hivi? The last part was freestyle. The last part, man, it just came out, you know. I just came out. Yeah, yeah, nice. Yes. You know, you don't get it. Wara wara wara. You don't get it? Yeah, I get it. I get it. I wanted to hear from him. I wanted to hear from him. But man, you know. You know, the guy is a top quality, you know. Yeah, you know. Yeah, I know. You know. Awako, what cause you want to kusema? Speak. This is you. Nothing to say? Mila unijua ni kasa kukonga kabisa. But, sababu umefanya kitu kitofauti, nataka niongee kitu. Muziki wa hip-hop, tunasifiwaga. Kama ni watu ambao apart kunufanya mziki, ni watu wenye akili, watu ambao wako makini, wana knowledge. Na katika nguzo za hip-hop, knowledge is one of them. So the fact kwamba wamefika kwenye stage hapo kwa tengeneza, ukarifanya reenactment ya maujiano, na ukongea vitu vinavyo make sense. Yani hata usinge imba, mi tayari ngekupa maxi zote. Kwa sababu ume represent hip-hop kwa upande wa knowledge. Yani ukometisha sana na ujumbe mzuri sana umeusema, kwa sababu tunawasanii wetu wengi wazuri, ambao wanafanya vizuri kwenye mziki, lakini lack of professionalism inawasababisha wanashindwa kuvuka mipaka. Lakini you ni talent, watu wote hapa ni scholars. Kwa scholars, watu ambao mna discipline, unasoma, una nini na vitu kama hivyo. So inamaanisha nyie na vipaji vyenu mkipata opportunity ambazo watu wengine wanazipata na hawana elimu, hawana exposure, hawana discipline, hawana work ethic, mnaweza mkafika mbali zaidi. Ujumbe mzuri sana huo hapo, that's why I had to say this. Lakini great performers, na best of luck, and you look sharp. Yeah.